kuja kuburudisha wenzetu wa Afrika, tukianzia na Mpendeli. Haleluya! Jamani, inapendeza? Wagenzi, inapendeza? Milanezi, kwenda Marekani lazima ukumbuke kuburudisha wenzenu. Jamani, basi niombe protocol. Watu walioko mahali hapa, basi niombe, basi nikasogee kidogo. Manu magate hansi, manuke hansi. Sogeeni kidogo, mingini niurudia hapa. Njia kikuwa tumeandaa ya pale ya karibu, wamesha iziba. Inzira tutwete kwa hali ya iku mamaze kuyugara. Lakini hakuna jinsi tena, kwa sababu sherehe na burudani ni yetu wote. Aliko nikukundi kuko, kuru nijiwa shujose. Na diyo mana kakusajikane, basi ina fasi niombe muipanue kidogo.